Kita imetokea mtutu ametuingia ndani, anaitwa Embasava. Sisi wenyewe hatuwezi enda kufanya kazi na Embasava. Hatuwezi pereka gari yetu hata moja huko. Itachomeka. Na wanataka sisi tuwafumilia hapa. Hawana mabarua, hawana chochote. Ni kama wametuinveti tu, na ni kama ni vita wametukujia, na sisi ni watu wa amani. Tunataka tufanye kazi vizuri.